yako manze kumbesa sa hivyo kijikata mbayari sorora juzi mtoto mtoto wenye kumbesa sasa hivyo swali kabisa kama kawaida kazi yaka ili kuangali kuwa jeolia ukawezi ya pali basi kuwa kutesa nyingi sana Raita, nikakwambia basi ndugu mpenzi mtazamaji ni aje usifikirie ni video game haya yote ni yenye kumbe sasa hivi mwenzetu mzee na jina Mr. Jimmy Sheridan. Alokuwa kumbe sasa hivi mwanaume mzee sasa kweli na ameyapata upande wa pili pale kidogo. Kumbe alikuja kujisikia makosa na kwa sasa hivi akaja kujipata mzee kumbe. Kuna ushanga hapa. Kawaida kumbe ulikuwa na kosa sasa hivi sababu yeye kidogo mama kamilisi ameshaka mguru huyu kibonje wa familia ndio. Kawaida. Aha. Sababu kumka mama kamilisi sasa hivi anajua mtoto. Kwa sababu ni kwamba kumbe yote hivi ndani ya fikra zake alikuwa gabana na mawazo. Green Crawford. Yes, Max Martini. Yote nikakwambia ni mtoto. Mama yake mtoto anadiko banza. Wanana. Yaani tulia tulia yote tukupata kunyonya boss. Ukimcheki hiyo lebo yenye kumbe sasa iko chestini mwake. Yes, kawaida nitatuo moja noma sana. Hata ukimcheki mwenzetu huwezi ukafikia kumbe sasa mwanaume. Kuna popote yani na penye kweli anaenda sababu hata zile njugu amevalia mwenzetu hapa kwenda mtatu pale. Mawazo kamemshika noma. Wangu wangu nikomba kumbe alikuwa ngana mdogo hapa hiki kilicho jina Joan. Wewe. Mwenye alikuwa ameachiwa na bibi yake pale kikanile. Sawa sawa. Mzae hapa kweli huwa mdhamini mtoto huyu kacheki kwa sasa hivi. Yes bibi. Nyingine kwa papa. Mama mama Kameli anasema sawa sawa. Juzi mtoto mazikuwa alikuwa kwa ugonjwa. Wenye kumbe the time uliokuwa kwa sasa hivi. Ndoko mdogo. Kuna boss mazeni yaweje kuchukua kabagi kwa mdogo mdogo ungalioje kufikiria kazi yake ilikuwa ni ya mjeni. Ukameja pale basi kuwa cost pesa nyingi sana. Amebeba kabisa pale basi jamani wa kuchomelea. Ndio tu makani kabo wa mali mulu. Haisuru. Mdogo mdogo. Right. Yes, lakini bahati ya Maulana hutoi at least sasa hivi hata Rieta. Mr. Jimmy Toto na yuko salama salimia asante. Title. Wala kabisa basi pale mimi nikawaleja tukishirikiana mkishirikiana pale kweli na wana Legend Video Show. Wana Club Vegas vile vile. Right. Nyuma mike ni wako. DJ Smith. Yes aya. Mtani nako. Ehe, morio kumbe tu hapa ni manjana pigwa na kabulizi mdogo mdogo. Kidogo kidogo. Mama kamilisi amelenye mwana huyu hapa hivi ana bochi. Waida. Santa. Ehe. Mama kamilisi sasa kwa Yaman, Osmos namna gani yorede kumbe tata hivi lile dinga kuja kuwasili wasili. Mara dhati na tukicheki plani zingine kama hizi sasa ya zenyewe ndizo zenye uangazi na chapa ile janda brother yangu ana kuambia sasa. Boss, ni cheki. Tu dhabia mosha ri yani yenye yenye. Yani rosi yori. Ndio ana yenye. Imagine hata ukimcheki mwenzetu huwezi ukafikiria kumbe sasa. Hayuko soro kule ndani. Hapana, kuna kamjeshi wenye kumbe sasa hivi wanaandamana na wao. Na ukacheki already venye nilikuambia mwenzetu sasa hivi akaja kuchukua kabagiko. Kagua kule ndani ile business bana na kuambia inaendelea sorora vizuri. Wawa. Yes. Kagua. Hapa wadhina kwa wanajitayarisha mdogo mdogo. Eh manze. Sababu wanaume kuna popote pahali na penye kweli anaenda sababu hata zile njumu amevalia akiwa hapa hivi manzi kumbe ndiye kigonyi kupiga bili tatu atoke mtaani ndiye na love hata si hiyo ndio ya bula haisuru kagua hawana mbio. Hapana, ni wazee wanaojua chenye wanafanya mtu wenyewe. Mastermind hatari hapa na mama kamili. Kumbe tata hivi. Mtapue pale na sawa. Sheridan. Zaya hapa kweli wa mdhamini mtoto huyu kacheki kwa sasa hivi. Watu sana lingine. Mama mama